Boss Jakababa, 1 hour. Hii mambo tumekuwa tunasikia na tumenyamaza. Na imefika wakati baka mtoto anarepiwa. Mtoto anarepiwa. Na mwenye hajafanya kitu, mwenye hajafanya kitu anashikwa. Principal mwenye anafanya kitu mbaya. Evidence tuko nayo. Hii ni evidence tosha yenye tuko nayo ya kwamba mtoto amekuwa shule na amerepiwa. Sasa hapo hospitali tuko na evidence. Kwa niaba yeye huyu madam. Tuko na evidence ya kutosha. Ati ukiongea mbaya unatolewa kukumiti. Ai huo mtu auliwe. Tutakuja maandamano Murang'a. Tutakuja maandamano Murang'a. Atuwezi fanya ujinga kama hii. Governor anaona. Bunge anaona. Women hapa anaona. MCS anaona. Sisi tuko Nairobi. Tuliona tukanyamaza. Na sio tafadhali. Huyo mtoto apewe haki yake. Mimi kama most 1 hour, sijasikia mtoto wa shule anaambiwa aende alete pesa. Kwa sababu pesa ya tuition. Saa 12 jioni. Uko na namba ya mama ya huyo mtoto. Uko na namba ya baba ya huyo mtoto. Si ungempigia simu, mwambie kuna pesa nataka. Sio fukuza mtoto saa 12. Ati wazazi wakiongea, unafukuza kwa shule. Tuko tayari kufanya kila kitu. Kila mtu apate haki yake. Asanteni sana.